qala fil bahari almuhiti, katika baharul muhiti akitafsiri aya hii anasema ay qad alimtum ma halla bihim, nyinyi muliopo leo wallahi kwa hakika mnajua nini kiliwafika hao. Afama tahadharuna, kwa nini nyinyi hamchukui tahadhari ayahulla bikum, ili asije yakawashukia nyinyi mahalla bihim, yale yaliyowashukia wao. Kwa nini hamchukui tahadhari? Hili ndilo analokusudia kulifahamisha Mwenyezi Mungu katika aya. Munajua yaliyowafika waliotangulia kabla yenu, nyinyi munarudi mnafanya yale yale. Kwa nini hamchukui tahadhari ili mupate kuwa salama? Tayyib, fadhalika laisa bimumtani'in alaina law shi'ina, hiyo adhabu sio jambo zito lisilowezekana kwetu kama tungelitaka kuileta hiyo adhabu. Inawezekana kubaki kwetu salama mpaka leo. Ni yale maneno ya Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala yaliyomo katika suratu Taha, kwamba kuna maneno yake ya azali yametangulia Allah, kwamba ummati huu ndio ummati utakao kidiriki kiyama. Lakini lau si kauli hiyo, lakana lizama, ingelikuwa tumestahiki kuangamizwa, kwa sababu tumeletewa kitabu cha Allah, tumekifungia katika makabati. Kitabu cha Allah sio hukumu zetu, kitabu cha Allah sio mahakama zetu, kitabu cha Allah sio sheria zinazotawala katika dunia yetu. Kitabu cha Allah kimebakia kuingia msikitini na kuswalia basi. Baada ya hapo kitabu cha Mwenyezi Mungu hakina nafasi katika maisha yetu. Ilikuwa imeshalazimu, lakini ni kwa fadhila zake subhanahu wa ta'ala mpaka leo sisi kubakia. Na kwa fadhila hizo ambazo ni katika makrullahi, kuna watu kule kubaki salama kwetu wanaona kama kwamba hakuna tatizo. Ingelikuwa kuna tatizo, mvua zisingelinyesha. Ingelikuwa kuna tatizo, riziki tusingelipata. Hizi ni makrullahi. Mungu anaamua, maadamu hawataki basi na wapururia. Kuna watu wanahisi ndio wako katika nafasi, kumbe hilo ni tego alilolitega Mwenyezi Mungu ili aje kuwanyakuwa watu kwa urahisi. Tayyib, subhanahu wa ta'ala anasema wanatba'u ala qulubihim, kwa kuwa wameikataa haki, kwa kuwa wameikataa miongozo tuliowapelekea, kwa kuwa wameyakataa mafunzo aliyowaletea mtume wao, nyoyo zao sasa tunazipiga sili, tunazigonga mihuri ya upotevu. Fahum la yasmaun, watu hao hata ukiwaambia maneno ya haki wao hawayasikii na kuyafahamu kuwa haya yaliyosemwa ni maneno ya haki. Badala yake unaweza ukaambiwa wewe msemaji umesema maneno yasiyotakiwa katika jamii, na kwa maana hiyo wewe unaweza ukaonekana mfitna, pamoja na kwamba maneno uliyoyasema ni maneno ya haki, lakini wao katika masikio yao hayaendi yakafahamika kuwa ni maneno ya haki.
Usishangae hilo. Watu wa dunia wamefika katika maendeleo ya kiilmu kwamba mimi ninazungumza Kiswahili, yule Mwingereza aliyevaa vyombo vyake katika masikio yake kinakwenda Kiingereza, yule Mchina aliyovaa vyombo vyake masikioni kwake anafahamu kwa Kichina, yule Mfaransa anajua Kifaransa, basi nikizungumza Kiswahili kwa kuwa amevaa vyombo vyake, yeye anafika maneno yangu kwa lugha ya Kifaransa. Dunia imefika hapo. Kwa hivyo usije ushangae haya maneno ya Mwenyezi Mungu, kila mmoja wetu katika masikio yake yanafika kulingana na imani yake. Ndivyo yanavyofika hivyo hivyo. Na ndiyo maana manafiki wakati wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, ambaye ni mwalimu bora, ambaye ni fasaha wa kusomesha, ambaye amepewa wahai na Allah, akiwa mbora wa kila fani, lakini walikuwa wanatoka katika hadhara ya Mtume wanawauliza masahaba, madha qala anifa, hivi Muhammadi amesema nini hivi punde, nyinyi mmemfahamu? Basi tunaweza tukakusanyika darasani kama hivi, lakini kila mmoja maneno ya Mwenyezi Mungu yakafika katika masikio yake kulingana na imani yake. Mwingine ataondoka aseme Shaarani leo katukana kweli kweli, mwingine ataondoka aseme leo darsa nimelifahamu kweli kweli, mwingine ataondoka aseme yule mia akisomesha simfahamu chochote. Hivyo ndivyo ilivyo. Subhanahu wa ta'ala anasema, wanatba'u ala qulubihim, tunagonga muhuri, tunagonga. Na hili ni suala endelevu, amelizungumza Allah kwa fi'lu mudhari, wanatba'u ala qulubihim, tutakuwa tukiendelea kugonga mihuri ya upotevu. Fahum, kwa sababu hiyo watu hao la yasmauna, wanafika mahala hawaisikii Qur'ani katika kile kiwango ambacho Qur'ani inatakiwa isikiwe, hawaifahamu Qur'ani katika kile kiwango ambacho Qur'ani inatakiwa ifahamikiwe. Kwa sababu gani? Wameamua kwenda kinyume na ule mfumo ambao Allah tabaraka wa taala amewataka waishi nao. Tayyib, ay wanakhtimu ala qulubihim, tunagonga mihuri katika nyoyo zao. Fala yaqbaluna mau'izatan, kwa sababu hiyo watu hao hawayakubali na kuyapokea mawaidha, wala tadhkiran, wala hawaupokei na kuukubali ukumbusho wowote. Samaa muntafi'in bihima, samaa muntafa'in bihima, usikiaji waweza kunufaika na hayo mawaidha na huo ukumbusho. Wanasikia, lakini wanasikia kama alivyotufananishia Mwenyezi Mungu katika surati al-Baqara, kama mtu anayekiita kitu ambacho hakifahamu chochote zaidi ya lile zogo. Tayyib, anasema Mwenyezi Mungu, tilkal qura, tilkal qura, hiyo miji, tilkal qura, hiyo miji ambayo tumeizungumza huko nyuma, na kusu alaika, tunayoendelea kukusimulia, iliangamizwa kwa makosa mbalimbali. Min Tayyib,
tilka alqura, miji hiyo, nakusu alaika, tunakusimulia Muhammad, tunakusimulia ayuha alqari'u almustami'u alquran, min ambaiha, tunakusimulia habari zake. Ilikuwaje mji wa Sadum, ilikuwaje ardhi ya Misri, ilikuwaje katika mji wa Nuhu. Ay tilka alqura almadhkura, miji hiyo iliyotajwa. Nakusu alaika ya Muhammad, tunakusimulia juu lako Muhammad, baadha akhbariha, baadhi ya habari zilizotokea katika miji hiyo. Wama hasala li ahliha, na kile kilichopatikana kwa watu wa miji hiyo. Minal khasfi warajfati, kutokana na kuzamishwa katika ardhi. Warajmi, na kupigwa bilhijarati, mawe. Liyu'tabara bidhalika au liyatabira bidhalika, Mungu anapotusimulia habari za Nuhu, anapotusimulia habari za Musa, anapotusimulia habari za Shuaibu, anakusudia nini Allah? Liyatabira bidhalika man yasma'u, ili apate kuzingatia kwa matukio hayo yule ambaye atayasikia yakizungumzwa matukio hayo. Sio maneno haya tunayasoma tuondoke tu watu wa Luthi waliangamizwa, bali uondoke kwa nini waliangamizwa, walifanya nini ikawa sababu ya kuangamizwa. Je, sisi tuliopo leo ambaye tunayafanya yale yale tuna salama ya kiasi gani? Liyatabir, ili apate kuzingatia, bidhalika, kwa matukio hayo, man yasma'u, yule atakayesikia habari za miji hiyo na watu wake. Wama hadatha ahwalu wa afdha'u, na kile kilichotokea ambacho ni kizito na kibaya kabisa kilichowafika watu wa miji hiyo, Mungu anataka watu wazingatie. Tayyib, walaqad ja'atuhum rusuluhum bilbayinati, na hao walioangamizwa hawakuangamizwa hali ya kuwa hawajui chochote. Waliangamizwa baada ya kupelekewa mitume na vitabu. Mitume wakatekeleza wajibu wao. Ndio Allah anatubainishia hapa, kama tulivyompeleka Muhammad kwa ummati wake, walaqad ja'atuhum rusuluhum bilbayinati, na hao walioangamizwa na wao walijiliwa na mijumbe yao kwa dalili na hoja mbalimbali. Allah tabaraka wa taala ana ahadi aliyoisema ndani ya Qur'ani. Ahadi gani? Wama kunna muadhibina hatta nab'atha rasula, sisi hatutamuadhibu mtu yoyote mpaka kwanza tumpelekee mtume. Huu mwenendo unaokwenda hatuutaki. Usiende mwenendo huu, ishi hivi ninavyotaka mimi, utakuwa katika salama.